Sasa hii maneno ya hii serikali imekuwa sarakasi. Hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa sarakasi sana. Everything seems to be falling apart. Kila kitu haifanyi kazi. Wenyewe mahali wamekaa wanapiga kifua, wanasema wanafanya mikakati mzuri, mambo yanaendelea mbele. Lakini hapa chini mwananchi anaumia. Mwananchi anaumia sana. Hata vile tunasema wananchi wengi hawana hela kwa mfuko. Hakuna, uchumi imekuwa mbaya, chakula imeenda juu, fees wametupandishia imeenda juu, mafuta imeenda juu, kila kitu imeenda juu. Alafu hao wanajiingiza tu kwa mambo hii ya sarakasi, sarakasi. Surely timu moja ita determine aje referee wa kuchezesha mpira. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Ruto kupiga kifua. Kupiga kifua haitafikisha hii nchi mahali. Na watu wamepiga vifua wengi sana. Wengi sana. Hii kuwa na kiburi haisaidii. It doesn't cost you to sit down with your friends to map a future that unifies the country. Na hii kupiga kifua, Mheshimiwa Rais, itakuweka mahali ambayo sio mzuri. Gaddafi alikuwa anapiga kifua kabisa, akasema haiwezekani. Uliona rais ya Bashir. Bashir alipiga kifua sana. Akasema hamuwezi, mimi ndio Sudan na Sudan ni mimi. Wakati walimfikia, Bashir alikuwa amejificha kwa shimo, alibaki kwa nyumba wakampata peke yake. Bashir hayupo leo. Huyo wa Libya, Muammar Gaddafi, alikuwa anapiga kifua kabisa, akisema Libya ni yake na yeye ni Libya na Libya ni yeye. Walimpata kwa mtaro. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, let power not get into your head. Let power not get into your head. This Kenya belongs to all of us. A third of Kenya voted for you. A third voted for Raila Odinga. A third did not vote. Two-thirds of Kenyans did not approve of your presidency. You are a minority president, but it is okay because you are constitutionally elected. Sit down with the rest of Kenya. And hii maneno ya IEBC, watu wote wakuje wakae hapo. Na mimi naona hapo mbele itakuletea shida. Hii vitu ya IEBC italeta shida. Italeta shida. Wakati watu wanalia, wako na njaa, wewe leo unataka waongezewe pesa 8 billion kwa ofisi ya rais, so that you continue with the prayers even on matters that surround science. Hiyo tunasema haiwezekani. Players wote wakutane kwa meza, tuangalie mambo ya IEBC. That's an overkill, man.